Habari za jioni mpenzi wa TBC One. Ni fursa nyingine tena mamlaka ya hewa imepata kukuletea utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita, maeneo mengi yameonekana kuwa na upungufu wa mvua. Wakati kiwango cha juu cha mvua ni milimita 22.0, kiwango kilichopimwa katika kituo chetu kilichopo Egeri huko Iringa. Picha ya satellite inatuonyesha uwepo wa mawingu katika sehemu chache za nchi yetu. Usiku wa leo, ukanda wa Ziwa Victoria ikihusisha mikoa ya Mara, Mwanza, Shinyanga, Kagera, Geita pamoja na Simiyu, tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo kwa sehemu chache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho, ukanda wa Ziwa Victoria ikihusisha mikoa ya Mara, Mwanza, Shinyanga, Kagera, Geita pamoja na Simiyu, tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo kwa sehemu chache na vipindi vya jua. Kigoma, nyanda za juu kusini magharibi, kihusisha mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Rukwa, tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi na mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Hata hivyo, maeneo ya kati ya nchi pamoja na nyanda za juu kusini magharibi tunatarajia ongezeko la nguvu ya upepo katika nyakati tofauti. Upepo wa bahari tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kaskazini mashariki kwa pwani yote. Na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia kutoka kuna hali ya mawimbi ya wastani. Upepo wa ziwa tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kusini mashariki. Na hali ya ziwa tunatarajia kutoka kuna hali ya mawimbi madogo madogo. Kwa hapa nchini, kiwango cha juu cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 34 katika jiji la Dar es Salaam pamoja na kisiwa cha Zanzibar. Jua litawahi kuchomoza huko Mtwara saa 12:24 na kuchelewa huko Kigoma saa 1:09 nyakati za asubuhi. Jua litawahi kuzama Mtwara saa 12:40 na kuchelewa huko Kigoma saa 1:19 nyakati za jioni. Tumalizia utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu vya joto hapa barani Afrika. Kiwango cha juu cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 39 katika jiji la Khartoum. Mamlaka inashukuru kwa usikivu wako na inakuhamasisha kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali kutoka mamlaka ya hewa kupitia tovuti unazoziona kwenye runinga yako. Pia kama una maswali na utapenda kupata ufafanuzi zaidi, tafadhali tuandikie kupitia Facebook na Twitter. Ni mimi Godfrey Kazinja, asanteni na usiku mwema.